niko mnyega mnyega, niko shega shega, niko mwaki mwaki, au sio, ndio manake, chorea chorea, ati mwaki mwaki, mshega mshega, niko yelo yelo, niko mnyega mnyega. Mwenzangu studio ni pale Ghetto Radio, nimepatana na wanambogi ya choche, chorea chorea, wale wanasema huku kutoka Kenya hadi Ulaya, wananyamba tunanusa. Chorea chorea. Hey, mnasemaje? Mnawachorea mkiwa maeneo gani kaka na madada? Tuko Dandora Phase 5. Tunawachorea tukiwa Dandora Phase 5, Joy Villa. Yama. Yes. Na majina yenu ningetaka kuyatambua. Hey, juu wa Kenya wengi wanashindwa majina yenu. Hey. Anza na huyo. Tungeanza na wewe. Mimi najita hapo, mimi najitagaza Slim kutoka Dandora Phase 5, chorea chorea. Na wewe kaka? Najita Ufweneke kutoka Dandora Phase 5 hapo. Hii jina la ajabu hilo, na wewe mwenye mati ya dropu? Mimi naitwa Kashaito, naambia Mamblena bana wazoe. Mamblena, huko mnyege mnyege. Wacha tusikie mwenye Snapdragon hapo, team kuu hii. Mnati, yani mwake mwake, niko mwake mwake welo welo. Ndiyo manake, au sio? Wacha tusikie huu mwenye dada mwenye mitulinga hapa. Mitulinga hivi. Mimi naitwa Shifura, yani Omboza We Marira, natoka Dandora. Na naambia Mamblina wote, makasoromboro hao. Je, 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 leo tukiwa wapi? Leo tuko Dandora Phase 5, maili 7. Na tuko hapa na wasewa nasema tu ni mafi, mafi, mskila. Manze, leo nimepatana na Stevo kumbwa na nispa ya wasee. Niko hapa na msee Stevo Simple Boy. Uwe ni role model wake. Sio. Umesema Stevo Simple Boy ni role model wako. Ana kuinspire. Au sio, ndiyo manake. Niko mshega mshega. Niko mwaki mwaki. Unaona? Wewe mseme to come bale mimi na mrespect. Tunacheki. Hiyo ni real ghetto talent. Hiyo ni real ghetto talent. Tunacheki. Eh. Wazi hiyo ni jua wanyona ni jua ni jua mimi tu odio to. Mimi napenda Simple Boy. Ah, na si mimi peke yangu, si wote hivi. Au sio? Vijana moche mia darati. Uko mnyege mnyege. Yani kole for now afahamu kamwe. Kole tuko na yani msanii wetu Simple Boy. Ako yellow yellow yani ako wege wege. Mwake mwake. Ako mwaki mwaki. Unaliambia like nyinyi wote hapa mna kuinspire na Stevo Simple Boy. Mbaya. Nyinyi wote. Kenya. Ghetto kwanza. That is a real ghetto talent. Yok jana ametoka mbali. Kutoka akiwa meno brush, unaona sasa hii ni za white. Unaona? Sasa hii nakwambia kijana ameka dread, mafi, mafi, muscular. Wewe kijana ni mtambua. Gaza Slim amesema yeye atambue Stevo. Anaongea na Kashaiti. Yeye atambui Kenya, atambui talent za Kenya. Acha tumuulize. Natambua Simple Boy, sieti ni simtambui. Juu ni mse wa ghetto bana juu. Bana. Wale zi jionga Stevo Simple Boy kona fanbase inakaa hivi yote. Una Simple Boy walai. Simple Boy kitu ya kwanza. Uwe kijana na bidii kama mchu. Mimi nampendea bidii yake na nampenda bure na tunampenda hivyo vile yako. Au sio? Ndio manake. Yaani ako mwege mwege, yani ako sheba sheba. Simple simple. Anaimba vijana mwache mia darati na una vijana huko ghetto wanaumia. Yeye na sura yake cute. Simple boy. Sura mbaya roho safi. Sura mbaya lakini roho ni safi. Kwe na sura mzuri lakini roho ni chafu. Tuheshimu ndoa wewe. Alafu chorea. For the first time nataka kuona mistari ziko inspired na Stevo Simple Boy. Nataka mtupatie michano. Mafrita ili kali kali hapo mesema mko inspired na Stevo Simple Boy. Nataka kuona Stevo Simple Boy inspiration yake inakaa aje. Ai. Mistari zake. Zangu mimi. Ai, niko mnyega mnyega, niko shega shega, niko mwaki mwaki, au sio, ndio manake, chorea chorea, ati mwaki mwaki, mshega mshega, niko yelo yelo, niko mnyega mnyega, yege yega, woga woga, chorea chorea. Stevo Simple Boy. Energy kapa msesi jaye patana na energy inakaa hivi. Majama, tunataka kujua ni, ilikuwa aje mkapatana nyote.
na bado mkole inaji ina match. Shida zetu ndo zimetuweka pale pamoja, unaona? Shida zetu ndo zimetuweka pamoja. Naweza sema tu hivyo. Shida ndo zimefanya tupatane. Design yenyewe shida imepata huyu. Akapata ikamlecha. Sasa tukaona tunaweza nini, tunaweza tengeneza content hivyo. Enyewe hadi angalau tuone kama tunaweza nini, tunaweza faidika kitu kaa hiyo. Yeah. Juu gavayo huku ghetto hatuna majob. Wazazi wetu ni wa ghetto, tuna job nini. So unaona? Si ni watoto wa ghetto. Hatuna majob. Gavai angalie ghetto. Hivyo tu watupe makazi bana. Kazi hakuna. Mboka hakuna huko sio. Na kuliko tufanye kitu mbaya. Tukuje hapa TikTok mtuone ama. Ama tuende mnataka kusikia tumepigwa mobu huko nje. Heri tukiwa hapa. Bana jo, mtu supporter. Choche TV msubscribe. Shout out. Jo support real ghetto talent. Au sio ndio manake. Chuko mwaki. The real voice of the ghetto. Chorea to the top. Sawa. Wagwa. Ondo the real voice of the ghetto. Dando phase 5. Toka Dandora phase 5. Amazing, fully energy. For the first time nimepata wasoko inspired na Stevo Simple boy. Kazi safi Stevo boy. Ni simple na ni simple boy. Sura mbaya, roho chafu. Sawa. Sura ni mbaya, roho ni safi ufuene. Tunasemanga eri nguo chafu lakini mwili ni safi. Chorea. Na eri urarukiwe na nguo kuliko urarukiwe na akili. Chorea. Mana soul taker, bad than Lucifer. Ndio hapo. Shukrani, mimi kwa amazing sana.